Awa mama zetu wanatumia mambo mengine. Nilienda Migori, mama mjane anauza mwili ndio ale mtoto wake, na bado tunaongea juu ya dini. It is very bad. Na ndiposa nimekuwa nikitafuta namna vile tunaweza kuangalia hawa mama wetu. Jiulize, kama mama yangu, hiyo ndio kazi ile angekuwa nafanya, ndio niweze kujipatia school fees. Na sisi kama kanisa, kama Waislamu, lazima sasa tuinuke na tusaidie mama wetu, tuwasaidie watoto wetu, ndio tuweze kuwabadilishia maisha yao iwe maisha mzuri. Na ndio unaona mimi sijui, mimi sitambui kama wewe uko wa dini hii kama hii. Mimi wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu. Kwa sababu kama kwa ujane kuna Muislamu, kuna Mkristo, kwa vilema hakuna. Kwa hii vijana ambayo wamepotelea kwa miadarati, kuna yule is spared kwa sababu he's a Muslim or a Christian. Even the Hindus are in the same problem. And this country needs sober society. Na kwa hivyo kama dini na pale tumekaa, nafikiri siku ya kiyama tutaulizwa dini. Tutaulizwa ile kazi Bwana ametupatia kufanya.